Nani nani huyo? Kuja mama kaka kwa chozi. Nani nani kwa chozi? Kwa mama kwa mtu kwa chozi tu ni nani? Huyo. Huyo anashinda mtani kwa chozi mimi. Onyongo mbona umegwama kwa jogwa jo? Onyongo mbona umegwama kwa jojo? Onyongo mbona umegwama kwa jogwa jo? Onyongo mbona umegwama kwa jojo? Onyongo toka cho. Muda zitoki. Onyongo toka cho. Onyango toka cho. Achana na ye. Onyango toka cho. Nilikuwa na time. Kila siku anashinda tu kwa cho. Anakawana wa anakatu alas. Onyango kwenye line tuko mtumbexe. Aragija bana tumekazwa deadly. Sina tishu. Tishu peke. Sina tishu. Wacha shinda hapo. Chukua basi tishu, tishu peke. Jifanye kama vile Undertaker. Adi tishu the what? Tishu peke. Tishu the what? Tishu peke. Wewe umesaidiwa sana, usikuwa unashinda kwa choo hivyo. Wacha hivyo be. Wacha do. Saitani.